hata vijana wengine. Yes. Sema vijana wengine. Wakati wameoa, wanaanza kufikiria wakina Ana. Na Ana ni player, sema player. Yeah. Kuna mtu alimba hivyo akasema Kevo ni player, sijui nani ni player. Kwa hivyo Ana ni player. Umekuja kupata karo. Yeye yeah, akopo kama sukuma bumbe. Sema unaongea kama baba. Haleluya. Yeye yeah, hajui chochote. Sasa wewe umechukua Ana vile alikuwa player. Ashuhasiri yani mwishifu ya kabisa. Anakoroka pande hii, anarudisha na mna hii. Mpaka lipuwa kari yemu nyungu. Yani mpaka kunde hivi. Hello. Hello. Lakini huyu akiekelea mboga ni na mna hiyo. Yani haelewi. Yani yako hapo hivyo. Sasa kijana anaanza kukumbuka yule player. Inakuja kumletea shida kwa ndoa. Ni kwa sababu wataka amani na huyu ambaye Bwana amembariki naye. Ukulia mawongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, nimekuja kuambia wacheni kukumbuka mambo ya zamani, mambo yaliyopita, mambo yaliyokwisha kwenda. Wachana na hiyo maneno, maana Bwana amesema anaenda kutenda jambo jipya. Hata kama karona kaa kama kabeji hapo nemunda kasinge jindi ya mbole lesho asiegani. Ambia yeye tengeneza mboka nani. Hello.